Asante sana. Watu wa Homa Bay, watu wa Guasi, hamjambo. Hamjambo tena. Ungima. Unkare. Mokwongo. Akelo mos maduong. Mowuok kuom owadwa matin Raila Amolo Odinga. Urwako. Rani mondo warwak Rais Ruto mondo wanyise weche duto mawango mondo wahero wacho ne mag dongruok duto. To adwa wacho nu jodalawa ni embele kanyo nyocha na wacho nu ni nyocha wawuok nyocha nyithindo moko wuok kama tek nyithiwa mana wan mwanyuolo to wan wayie kodgi gi gik mane giwacho. To kata kamano na wacho nigi ni kwasewacho gigo duto to nyak wang'iuru ni nyime kanyo dipo ka walwarie bugo maduong'. Mana akwero uno oyo yawa wang'iuru mbele, wacha tuangalie mbele, tusiendelee na hii mambo ya euphoria ya kusema Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go. Ruto akienda basi sisi ni nini baadaye? Akienda ni nini baadaye? Si niliwaambia nyinyi muangalie hiyo kabisa? Niliwaambia nyinyi muangalie hiyo kabisa? Basi sasa tuko hapa, tuko hapa na Rais Ruto amekuja kututembelea, na yeye ni mtoto wetu kutoka hapa hapa milima. Yeye pia tu, sisi pia tuko na milima, na hata kwake pale ametoka ni milima. Milima sio moja ile inakubwa inaitwa Kirinyaga. Milima ni yo, hata sisi ni tuko kwa milima. Sasa amekuja ako na sisi, na tumekuja sasa kumwekea shida zetu zote za maendeleo. Kwa hivyo mimi rais leo mimi nimekuja hapa sikutembea na wewe kwa miradi, kwa sababu nimekuja kwa rafiki yangu na kijana yangu John Mbadi. Huyu Mbadi nimeanza naye bado akiwa yeye ni accountant tu, hakukuwa mbunge. Nilianza kuetembea na yeye nikakuja hapa kumkampenia mpaka akafaulu akaingia bunge. Na mimi nimekaa na yeye mpaka sahihi. Na rais, mimi ninakwambia tumekupatia hawa vijana wetu ambaye ni cream ya pati yetu. Hawa ni cream ya pati yetu. Umekupatia pia Wandai, tumekupatia Mbadi. Mimi nakuomba rais, patia hawa kazi. Patia hawa kazi, hawa ni kama ile ng'ombe ya kulima. Hawa ni wafanye kazi, watakufanyia kazi ya kutosha. Na tunataka hawa wasikuje hapa kurandaranda kuleta mahindi sijui nini. Wawachene na hiyo, wafanyie kazi Kenya na ionekane hiyo wanafanya kazi. Rais, wewe patia hawa nafasi ya kufanya kazi na utaona vile hao watafanya. Rais, mimi tumekushukuru kwa hiyo, na ndio nimekuja hapa leo kukuambie asante sana kuwapatia hao vijana wetu. Lakini sisi kama chama tuko gangari na tunafanya, tunaongea, tunaendelea kuongea, na tutaendelea hivyo mpaka tumalize. Na tumekuja hapa sio kukukaribisha, na wewe umekaribishwa kama mgeni wetu. Asante sana, Mungu akubariki. Youth leader amejaribu, Kiswahili sio mdomo chetu, lakini ameongea. Kuna magavana ambao wametembea hapa, nataka kuwatambulisha, niwapatie dakika moja moja tu wasalimiane kwa watu wetu. Nitaanza na governor kutoka Uasin Gishu,
anaitwa Koti Moja. Governor, karibu, governor of the newest